hujaikatia tamaa. Ninataka nikwambie, yamkini unaonekana waovyo, yamkini umekata tamaa. Yuko Baba wa wote, asiyebagua watu, anaitwa Yesu Kristo, mfalme wa amani, lakini pia ni moto ulao kwa mashetani. Haleluya, haleluya. Ninachotaka kukwambia, hakuna wakati mwingine wa kuokoka. Wakati uliokubalika ni sasa. Wakati uliokubalika ni sasa. Yamkini umejitahidi kuacha dhambi, umeshindwa. Wakati wa kuacha ni sasa. Yesu akishaingia ndani yako, anaiondoa nguvu ya dhambi, kwa sababu yeye ameshinda dhambi. Haleluya. Kimbilia kwa Yesu leo. Mwamini Yesu leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati wa kutubu ni sasa. Wakati wa kufunguliwa ni sasa. Wakati wa kujisajili kwenye ufalme wa Mungu ni sasa. Mwamini Yesu akuokoe. Simama. Haleluya. Haleluya. Wakati uliokubalika ni sasa. Baada ya kifo ni hukumu. Hakuna wakati mwingine. Hakuna wakati mwingine. Hakuna wakati mwingine. Hakuna wakati mwingine. Uko umesimama, hebu tafuta jirani wawili, wala upate mtu mkono wa kushoto na kulia, alafu mshike mkono. Shike mkono. Shike mkono. Shike mkono. Shike mkono. Shike mkono. Shike mkono. Hata kama umeokoka au hujaokoka, unasali usali, shike mkono. Shika mkono. Hata mlioko huko mbali, vijana, shikaneni mikono. Simama. Simama. Maisha ya hapa ni ya kitambo tu. Ni ya kitambo tu. Ni ya kitambo. Unaweza usife ukaona leo una afya, kumbe kesho kaamka maiti. Lakini ninakuombea usife ndani ya mkutano, ili watu wazuri mkutano, ufe baada ya mkutano. Amen. Hata kama wanataka kuroge, usikie kabisa injili, ili ukienda kule hukumiwe kwa haki. Lakini shauku yangu uokoke kabla hujafa. Ukiokoka, wokovu unaongeza siku za kuishi. Wokovu. Usituone hivi, yamkini wengine hapa ni maiti zilizolaumiwa. Ukiwa umeshika mkono, sema Bwana Yesu, ninakushukuru. Mimi na rafiki zangu tumesikia neno lako. Bwana Yesu, naomba neema yako isitupite leo. Kwa jina la Yesu, shetani achia nafsi zetu, achia maisha yetu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu, ninakushukuru. Amen. Ukiwa umeshika mkono hivyo hivyo, inaomba sasa sogea naye mbele kwa upendo kabisa. Sogea naye mbele. Mungu abariki vijana, sogeni mbele, sogeni mbele. Mimi ndo nataka nione aibu, sio ni aibu. Mimi hapa na degree ya utawala. Nitaka nione mimi aibu kuongea na watu. Sio ni aibu, kwa sababu ni habari njema. Injili ni habari njema. Mungu abariki sana. Mungu abariki. Sogea. Brothers, njoo marafiki zangu, akina kaka, sogeni. Sogea. Utaki kuona aibu kuja kanisani. Unatakiwa uone aibu kwenda kilabuni, uone aibu kwenda guest kusini. Utaki kuona aibu kuja kanisani. Kanisani ni mahali pazuri. Na wala tunavaga vizuri. Amen. Wala tunavaga vizuri. Tunavaga vizuri kwa sababu simuona wa pastor hapo ametupia na suti kabisa. Na mimi nimependeza kijana. Amina. Mimi ni askofu kijana. Kwa hiyo mtanivumilia. Sema amina. Amina. Ndio maana kanisani tunafanya mambo vizuri. Tunafanya vizuri kwa sababu ni mahali pa habari njema. Amen. Kwa hiyo hata kama umekuja hapa na ukimwi, ni marufuku kutoka na pepo. Sogeni kabisa. Mungu abariki sana. Hao baba wazuri sana. Watu wainjilisti wazuri sana hao. Wainjilisti. Hebu watumishi wa Mungu sogeni. Mtumishi wa Mungu sogea nao. Mungu abariki sana. Mungu abariki. Na wauko msogee hivi niwaone hivi. Nisio na wachungulia kwa nyuma. Sogeni niwaone hapo kwa mbele. Haleluya. Haleluya. Amen. Safi kabisa. Usiache mkono, sio kwambia mwachie. Mungu abariki. Mungu abariki sana. Ukiwa umefika hapa mbele, funika macho yako. Alafu
kuna habari mbaya na habari njema. Nataka nikwambie yule tajiri na uhakika aliacha utajiri duniani. Laiti kungekuwa na wokovu baada ya kufa, yule tajiri wangemfanyia ibada na wangetoa na sadaka, yamkini aliacha mali nyingi. Nataka nikwambie baada ya kufa umemaliza mambo yako. Huwezi kusema mimba yangu imetungwa baada ya kuzaliwa. Mimba hutungwa ikiwa kabla hujazaliwa. Ukishazaliwa huwezi kurudi tena tumboni. Huwezi. Ndivyo ilivyo. Amen. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kama ulivyozaliwa hujarudi tena tumboni. Na ndivyo ilivyo baada ya kufa unaanza maisha mapya. Unaanza maisha mapya. Na maisha mapya yanategemea sana. Kwa nini ulizaliwa chifutuka? Kwa sababu mimba yako ulijikuta umezaliwa chifutuka. Kwa nini uko Tanzania ulizaliwa ukiwa Tanzania? Kwa nini uko duniani? Kwa sababu ulizaliwa ukajikuta uko duniani. Na ndivyo ilivyo kama ulivyojikuta duniani, na ndivyo ilivyo baadaye. Ukishakufa hapa utajikuta uko kwenye dunia nyingine. Hiyo dunia nyingine kuna ya moto na kuna dunia ya raha. Lakini tunahubiri Injili, lengo kubwa uipate dunia ya raha. Upate raha kama yule Lazaro. Kama yule Lazaro. Nataka niwaambie, ukiwa umefunika macho, mimi huwa najiangalia sana, najiuliza swali, naomba na wewe ujiulize ukiwa umefunika macho. Hivi kwa jinsi nilivyo hivi leo, watu wananiheshimu. Kweli heshima yangu ishie hapa? Nikaungue moto jana. Nikaungue moto jana. Nikawe moto jana. Nikateseke jana. Na wewe je, ulivyo wewe leo unavyojiona? Kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakufurahia wakikuona. Lakini kweli mwisho wako uwe motoni, ukateseke. Lakini unasema mchungaji, mimi sitaki mateso. Ninamtaka huyo Yesu aliyekuokoa na wewe, aliokoe na mimi. Sipo tayari kwenda jehanamu. Ninajua watu wengi hampendi shetani. Hampendi shetani. Hampendi. Ile shetani analazimisha unajikuta mlevi. Lakini na uhakika nikikuombea leo utakunywa pombe tena. Na uhakika. Nataka nikwambie kama uko hapo unasema ninamtaka huyo Yesu aniokoe. Aniokoe leo. Hata nikifa niwe na uhakika wa kwenda mahali pa raha. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Huo ni upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Mtu anayekupenda hataki uteseke. Ndio maana Yesu alikuja ili kukutoa kwenye mateso, ili usiteseke. Nyosha mkono wako juu vizuri kabisa. Haya, Mungu akubariki sana. Usiangalie mtu. Nataka nikwambie, huyu ambaye unamwonea aibu leo, siku ukifa ndo anaenda kuchimba kaburi. Ndiye atakaye kubeba na kukushusha. Ndiye atakaye tupa. Jamani, mnaozuliaga mazishi. Naonaga watu wanatupa. Wengine ni marafiki zao wamekufa, lakini wanarusha maudongo, mabonge wala achagui. Kwa nini? Manake wewe maisha yako yameisha hapo. Sasa unahitaji rafiki mpya, Yesu Kristo, ambaye atakuwa na wewe. Nyosha mkono wako juu. Halafu unasema mchungaji, naona niko mbali. Nataka niombe, uniombe. Piga hatua mbele, sogea mbele sasa. Nataka niombe na wewe. Mungu akubariki brother. Sogea mbele. Sogea mbele. Rafiki zangu pale, sogea mbele tu. Nataka niombe na wewe kwa karibu. Nataka tu niombe na wewe. Niombe kwa wewe, nikutamkie neno la baraka. Usiogope, usiangalie mtu. Usiangalie mtu. Usiangalie mtu. Usiangalie mtu. Usiangalie mtu. Kila mmoja kivyake. Na ukitaka kujua huyo unayemwogopa saa hizi, usiku ukifika kila mmoja anaenda kulala kitanda chake. Na kila mmoja anaenda kulala nyumbani kwake. Ndivyo, hiyo ndio tafsiri ya kwamba maisha yenu baada ya urafiki hapo mchana, ukishafika tu usiku kila mmoja maisha yake. Na ndivyo ilivyo na kufa hivyo hivyo. Ndio maana huyo rafiki yako ukimuuliza, jana ameota anakimbizwa, mwingine anaota na msiba. Kwa nini? Manake roho zenu ni tofauti. Hata kama ni mke na mume, mnaweza kulala kitanda kimoja. Mwingine anaota anakimbizwa na nyoka, mwingine anaota hivi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwili mmoja lakini sio roho moja. Ni mwili mmoja. Kwa hiyo mambo ya kiroho ni ya mtu binafsi. Ni ya mtu binafsi. Ni ya mtu binafsi.
ya mtu binafsi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu abariki mliopita mbele. Lakini sasa ninataka kama kuna mtu uko hapa unaumwa, kuna jambo linakutesa, umehangaika, umeshindwa, umehangaika, umetumia dawa, umeenda hospitalini, umeenda kwa waganga, umeteseka, au jamaa tu umebaki nalo, ni siri yako. Lakini leo hii unataka Mungu akuokoe. Unataka Mungu akuponye kabisa. Iwe ni uvimbe, iwe ni ukimwi, iwe ni kansa, iwe ni mandoto mabaya, unaingiliwa kimwili, mandoto ya kukimbizwa, unakula unaota watu waliokufa, mambo ya sofa, mwingine tabia, nasema kiukweli sitaki tabia, sitaki hii hali. Unasema nahitaji msaada, sogea mbele na wewe. Piga hatua. Hata kama uko huko nyuma au wamepita kuokoka, nataka kuomba na watu wenye shida. Wenye shida. Usema nimechoka. Kuna mahali panauma. Unaumwa. Kuna jambo linakutesa na changamoto na kusumbua. Sogea, naombe na wewe. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ukiwa umenyosha mikono umepita mbele, naomba sasa wote tunyoshe mikono juu wote. Ishara kwamba mhitaji Mungu. Nyosha mikono juu. Nyosha mikono juu. Fuatisha maneno haya. Fuatisha maneno haya. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba sasa andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima. Kuanzia leo ninatangaza. Nikisema mimi Crispin, wewe unataja jina lako. Kuanzia leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ya kwamba mimi Crispin ni mali ya Yesu. Nimeokoka. Na Yesu ni mali yangu. Shetani, kuanzia sasa toka ndani yangu. Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Toka. Mapepo, magonjwa, mauti, majini, mizimu, toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni wa Yesu, sio wa shetani. Mimi ni wa Yesu. Kuanzia sasa mimi ni wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Umepita hapa mbele. Weka mkono wako kifuani sasa. Na wewe uko nikuombea. Na wewe nikuombea. Na wewe nikuombea. Weka mkono wako kifuani. Alafu nataka nikuombee. Nataka nikuombee. Hata kuna mtu anaumwa yuko mbali. Hata kuna mtu anaumwa yuko mbali, una mgonjwa yuko mbali. Unaweza kusogea mbele nikaomba kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya watumishi wako hao ambao leo wamekukubali, ambao leo wamefanya maamuzi katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ninatamka neema yako kuvutia maisha yao. Ninatamka neema yako uponyaji kwenye maisha yao. Ile neema ibadilishayo, inayowezesha kushinda dhambi, ninaomba iwachie kila mmoja kuanzia sasa. Katika jina la Yesu Kristo, ninaondoa kiu ya dhambi, ninaondoa magonjwa, ninaamuru mapepo na majini toka ndani yao. Kwa jina la Yesu, ninaamuru moto. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe shetani, achia afya zao, achia maisha yao, achia tima zao, achia tabia zao. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kiu ya pombe kuanzia sasa. Pepo la ulevi, pepo la ulevi, pepo la ulevi, pepo la uzinzi, pepo la magonjwa, toka. Kwa
jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pando, kila roho, kila asili, kila tabia linaingia kwa jina la Yesu. Toka sehemu kwa jina la Yesu. Toka sio uzee wake. Sio uzee kwa jina la Yesu. Sio tena useke. Toka sio magonjwa na mauti. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe shetani, acha maisha yako. Acha maisha yako. Wewe mateso, wewe magonjwa, wewe uovu. Toka, acha maisha yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka, acha maisha yako. Kwa jina la Yesu. Inamoka kila nguvu za kifo, kila roho za mateso, kila roho ya mateso, roho za mateso, roho za mizimu. Toka, kwa jina la Yesu. Inamoka, acha katika jina la Yesu Kristo, kila lililokaa juu yake kwa jina la Yesu, toka wanakupa uzima kuanzia sasa, uzima katika jina la Yesu. Yesu uzima, Yesu uzima, toka mishipa ya kichwa, mishipa ya miguu, mishipa kwa jina la Yesu. Toka maisha yake. Ondoka. Moto unakusaka. Moto unakusaka. In the mighty name of Jesus. Motora. Wekamata kichwa. Wekamata miguu. Wekamata miguu. Wekamata miguu. Wekamata miguu. Wekamata miguu. Achia. Na kulipua kwa damu ya Yesu. Na kupiga kwa mishale ya Bwana. Na kupiga ulikojificha. Wewe sio ugonjwa wa miguu. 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 Wewe sio ugonjwa wa kichwa. Wewe kwa jina la Yesu. Uliyekaa ndani ya moyo, uliyekaa kwenye roho, uliyekaa kwenye kifua, toka, achia. Haya, ondoka katika jina la Yesu. Toka, achia. Toka Yesu. Maumivu yote juu yako. Ninaposema amina, maumivu muondoka. Toka sasa. Toka sasa. Acha miguu yake. Toka sasa kwa jina la Yesu. Ona haraka.
pona, kwa jina la Yesu, pona, pona, jina la Yesu, pona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kando lililopandwa na adui naliondoa kwa jina la Yesu. Toka katika kifua chake, toka, aondoka kwa jina la Yesu. Toka na kuondoa, toka chia, toka kwa jina la Yesu. Yesu uzima akufunge, akuweke huru sasa, akutetee, akuondoe kwenye mateso, kwenye mateso. Aondoka, toka kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake, maisha ya kijana huyo akafunguliwe, akawekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wengine mgonjwa, wengine ana shida. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akufungue. Akuondoe kwenye maagano. Na hata kama mandoto mabaya yanakutesa, toka. Toka. Toka ndoto mbaya. Toka kwa jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu beba peleka kanisa. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kutalia hai. Inafunga na kuharibu kila falme zote za giza. Katika jina la Yesu. Hawana nafasi. Ruhusa mizimu na mateso. Katika jina la Yesu. Ule mteso mwanamke kupitia mtoto. Asante. Kupitia kugusa mtoto. Ndio huyo kijana. Katika jina la Yesu. Asante. Toka mwanamke, acha maisha. Acha mtoto. Acha mama na mtoto. Acha mama na mtoto. Acha mama na mtoto. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka mauti, acha yote. Acha mtoto. Acha tumbo. Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa. Toka machaka. Toka shauri yake. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Shetani, uliyekamata nyonga, mimba sio mateso, katika jina la Yesu. Toka mauti kwa jina la Yesu. Wewe haribiwa mimba. Toka chini kwa jina la Yesu. Toka chini nyonga haraka, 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 haraka. Sasa, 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 sasa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka maumivu ya nyonga kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ondoka. Ondoka. Achia mtoto. Achia. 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 Achia mwili kwa jina la Yesu. Toka haraka. Katika jina la Yesu. Aya, angalia. Kama nauma unasema sawa. Angalia kitu gani ulikuwa ukifanya unasema mimi. Jina la Yesu. Saidia maiki hapa. Nataka niombe mtu, unakuja unauma, tunaangalia hapa hapa. Naambia kitu gani ulikuwa ukifanya unasikia maumivu? Ukitembea unasikia maumivu. Haya, hebu tupisha hapa, tembea tuone. Tembea. Naenda kule. Alafu uje. Tembea, mbona unanyata? Tembea. Tembea tena. Tembea tena. Niambie. Angalia. Unasikiaje? Hamna maumivu tena. Kwa muda gani pameuma? Kuanzia asubuhi pako panauma. Sasa hapa ume tena. Piga Yesu makofi tena. Mwingine. Wewe. Anauma na kohoa. Asikia. Baba, katika jina la Yesu. Inaamuru sasa magonjwa kikozi kwa watoto. Toka, acha mtoto. Acha mamake. Achia. Saidia mtoto. Katika jina la Yesu, pepo. Toka mchaka katika jina la Yesu. Achia mtoto. Achia mamake. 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 Toka mauti. Toka ndaka. In the mighty name of Jesus Christ. Toka mchaka. Toka ina mizimu ya mauti. Magonjwa ya kikozi na kupitia wazazi, magonjwa ya mapafu, magonjwa ya damu, magonjwa pale kwa jina lake, kwa jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Shetani
kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua, kwenye kifua. Toka, toka saraka. Uwe mzima katika jina la Yesu. Amen. Amen. Na wewe katika jina la Yesu ninaamuru udhaifu, toka kikosi cha mtoto katika jina la Yesu. Toka nje, toka kwa jina la Yesu. Asante. Amen. Wengine nasubira na tumbo. Alisa zile na nguruma. Lina nguruma usiku. Usiku. Kwa muda gani? Usiku. Kwa muda gani lina nguruma? Kwa muda mrefu. Weka mkono tumboni. Baba, kwa jina la Yesu. Amesema tumbo lina nguruma. Naamuru jina lako liungurume. Kuanzia sasa. Wewe unayenguruma tumboni. Iwe ni ugonjwa, iwe ni mapepo, iwe ni ugonjwa. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Acha tumbo lako. Acha mzee. Acha babu. Acha kwa jina la Yesu. Wewe unayenguruma usiku. Wewe unayenguruma usiku. Kuanzia sasa naamuru hutaunguruma tena. Na talala vizuri na kesho anakuja na ushuhuda. Amen. Kesho anakuja na ushuhuda. Amen. Katika jina la Yesu. Kikosi. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, mavyakula ya kipepo, mashetani na kuja na toa katika jina la Yesu. Toka msamaha kwa jina la Yesu. Ayo msaka. Toka na mromoto kwa jina la Yesu. Acha. Asema enyi mashetani, enyi mizimu, vyakula vya maagano, vyakula vya kiroho. Toka, toka. Toka kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa kila unajisi unayeyuka, unayeyuka na uchia tumbo. Kuanzia sasa uwe mzima. Amen. Wengine nini? Tumbo linauma katika jina la Yesu. Toka maumivu ya tumbo. Toka sio kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Muuliza unasikia? Unasikiaje mtoto? Linaanza kuuma. Saizi linauma. Aliuma. Umepona kabisa. Kwa hiyo nitakupiga ngumi. Saizi umepona kabisa. Mpige Yesu makofi. Umeona mtoto anasali pigwa ngumi, saizi amepona. Mwingine tumekuja huko kwa ajili ya kazi. Kikosi katika jina la Yesu Kristo. Toka kikosi kwa jina la Yesu. Kila vumbi, kila ugonjwa, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naifungua sauti. Nafungua kwa jina la Yesu. Amen. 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 Meisha. Meisha. Mungu abariki sana. Amen. Amen. Karibu baba. Basi ukiwa umesimama hivyo, inua mikono yako nikuombee kwa Bwana. Na usiku utakuwa na mkesha. Matangazo pia yataendelea baada ya kukuombea. Katibu wetu atasema machache. Inua tu mikono. Huwezi jua unakoenda. Unahitaji Mungu sana, hata kama ni eneo fupi, ni Mungu tu unamhitaji. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Mungu wangu na baba yangu, watu hawa walikuheshimu wewe, wakawepo mahali hapa kwenye mkutano, na saa imefika wanarudi majumbani. Mungu wangu, naomba watangulie mbele na nyuma, uwe pamoja, uwe mlinzi, malaika wako wakawalinde hawa. Kwa jina la Yesu ninakataa kila mipango yote ya adui shetani
katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mitego yote inayotegwa. Baba, walinde usiku na mchana, na wawezeshe kufika tena kesho kwenye mkutano huu mapema. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Kwa sauti kuu.